nimechoka. Nimechoka. Kila siku kukula ugali, ugali, ugali. Ikikosa ni ugali na kula gima. Lazima leo nichore plan venye nitaenda kutakanya baba yangu. Kijana yangu. Aya, kijana yangu. Ya baba. Ah, shikiria, shikiria. Aya, ya baba. Ah, nini umefurahi hivyo? Baba ukoaje? Ah, niko shega, niko goran, sina gwere. Baba acha nikuambie kitu kimoja. Ah, niambie kijana yangu. Unajua, leo nimepata si. Aha. Nimepata si baba. Si. Sidio. Ai, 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 ai. Na ndivyo unaanguka kwanza, juu umepata si. Ya. Nataka ukule ile kodo. Kale katoto ka kodo. Jesus is ila kuku, Lord. Ila kuku. Ya hoi. Ila kuku. Ila ni yako. Alafu tuende ukule kamchele sufuria mbili. Wow. Ay, kijana yangu meja. Usiongea hata kidogo. Usiongea hata kidogo. Tuingie, tuingie. Tuende upikage. Ukule. Kule watu. Sawa. Sawa. Lakini joke. Ituko. Iyo nyama. Baba, mimi nimeshimba aki baba. Asante sana baba. Sasa guys, hata ndio kiasi. Lazima mimi na spoil watoto wangu. Lazima watoto wangu ni waspoil juu. Baba acha nifanye. Wewe kidogo nimekumbuka jabu. Nataka unionyeshe report form hapa. Report form. Hiyo ulipata C. Juu unapataga D, E minus, G, F. Mimi nataka kuona hiyo C sahi sahi. Ati report form. Eh, hey. Report form. Kwani baba unashikagia wapi? Kia. Baba unajua hiyo si tulienda huko tu tukiwa na mwalimu wetu wa geography. Report imekujia wapi? Ah, sikiza baba. Nako nita, nako nita. Baba nilisema nilipata C. C. Yeah. So tukienda tu na mwalimu wa geography akatuonyesha C akina red C. Baba niko na maanisha hizo red C Mediterranean. Sasa si tuliona red C aga black C nyingine huko. C grade report. Hapana, mimi niko na maanisha C. So una maanisha ni kujia ningekulipia school fee. Buzini ningekulipia. Oh, man, shot! Oh, man, shot! Oh, man, shot!